Yes. Bas mambo gazidi kwenda safi. Niko na Mr. Dela Mondes kile huyu studios. I am not a zamani pale karibu kabisa na ile baya diwani pale. Zile single kali picha za wajanja zamani wengine wote wakali zinapatikana pale pale. Sasa wakazi wa Mtombo mnataka kufika pale kwenye studio zenu zote kwa ajili ya kujipatia movie kali kila siku Jumatatu asubuhi. Mtombo na da zamani karibu kabisa na baya diwani. Yes. Mambo yamewaka na moto. Hii ni sauti ya mjukuu ambayo unaisikia. Mwana mbamba ru sauti ya Tanzania. Sauti ya baba la baba. Ngome kizidi kusonga kibabe na mneo. Tunakiwasha. Zile single kali series katuni za watoto wewe tu upewa nini leo tunakuja na single kali. Yes, wanaitwa REBEL STRUMP. Mambo yule muasi ambaye anakungata ndani kwa ndani kama kunguni vile ya uchawa REBEL STRUMP. Sasa ngoma inaanza namna hii, mtwende, hakuna kuchelewa, mambo yako moto mno, yani tuko speed sana. Picha la kibabe sana hili hapa, bila kumsahau kaka wanamuita Mtanesa kutoka Mbozi Mloa pale. Lakini pia tuko na Mr. Star Movies kutoka Mwanza pale. Kwenye ile stendi ya Dampo, kwenye jengo la Zanzibar, vyumba vya ndani kabisa kama unaingia mkono wa kulia. Lakini pia tunawakilisha na bwana Raja Rajabu kutoka pale Tabora. Kama unaelekea Chemchem pale, mambo kizidi kwenda moto. Lakini pia Rajabu huyo huyo anawakilisha pale pale Kahama mjini, opposite kabisa na ile CDT, wanasema ni Community Dispensary Tanzania, stand ile ndogo pale. Mambo yamewaka namna hii, ulimwengu umekwisha kusogea mbele. Wewe ambao unalala na njaa, shauri yako. Watu wamesha prove kutafuta pesa mpaka imefikia hatua sasa wanataka kutengeneza vitu ambavyo vitatengeneza historia zao katika ulimwengu. Serikali ilikuwa imesema tutakubali hao watu ambao wanatengeneza madawa kulevya wakazidi kutumalizia vijana. Maana baada ya miaka 1000 kutakuwa mna watu, yani kutatokea vigagula. Kutazaliwa viumbe ambavyo havitaweza kufanya kitu. Kwa maana yake dunia itaangamia. Sasa ili mwisho wa dunia usifike kwa kupitia madawa kulevya, hama bwana walitengeneza kikosi ambacho kinaitwa Special Force. Hii Special Force ni maalum kabisa. Leo tulikuwa tunaanzia katika msitu mmoja mzito mno ambaye inasemekana katikati ya msitu huu ndio kuna jamaa tajiri mkubwa sana ambaye amewekeza katika utaalamu wa kutengeneza madawa kulevya. Na sasa huyu bwana amevuma mpaka serikali imeamua itumie jeshi, sio maskari tena wa kawaida. Sasa wameamua watumie wale jeshi kabisa, yani Special Force ama jeshi maalumu. Mission ilikuwa imeanzia gizani namna hii. Chacho ilikuwa sio ndogo, ilikuwa nzito kweli kweli. Uzuri mabwana walikuwa wanatumia mitambo ya kuweza kubaini huko ndani vipi. Hiyo inaitwa autopilot, ya kugundua kama kuna raia ndani ama hamna. Jamaa anambia kuna watu na wanafanya kazi. Sasa tunafanya nini? Engo iko A na B. Jengo sio kubwa, ni dogo sana, lakini linaonekana lina ugumu wa utengenezaji. Yaani ni kama imara fulani, jengo imara. Wadogo wanasema tunasubiri oda kwa kubwa. Ambaye tulia. Tulia kwanza. Bwana anasema ngoja kwanza. Tutumie LOA ili kugundua ndani kama kuna silaha yote kubwa ambayo inaweza katufaa ikatuzuia. Sawa. Akatoa amri watu wasepe. Hamna kitu hapo ndani. Ni cheche tu. Autopilot bara nazama ndani inaonesha kuna redi mbili. Kuna watu wawili wanatembea kama walinzi ambaye ni wanyaturu wa hapa. Hawana tia yote wa jamaa. Ndani watu wanafanya mixed za hatari. Kutengeneza madawa kulevya ni zaidi ya udaktari kama ujui. Yaani ni vitu ambavyo vya kawaida sana vinachanganywa kutoa hiki kitu. Hiki kitu elimu wala ivunwi. Watu wanaunda kwa ghetto. Shoutinga mbavu wewe. Unajua ni hasara kiasi gani ukidondosha mmoja? Kutoa roho sasa hivi. Huyu ndio bosi msimamizi. Kitengo cha mtu tano ambazo ni Special Force kilitangulia ili kuingia ndani. Kuhakikisha kama wajamaa wanakalishwa chini. Chap. Hili ni jambo la haraka mno. Thank you.
Mission hii haitakiwi kufeli hata kidogo. Yaani ni mission ambayo inatakiwa ikamilike kama ilivyo. Ukisikia pa. Jua kimeumana baba. Ambe piga huyo, nimekumanya mkuu. Kuna sniper ametulia mahali, analenga huyo, anapiga moyo na utosi tu, basi. Bosi anasema muda ni mdogo. Hebu ulizia ulinzi huko, ambia kuna shida mkuu. Aliye. Oya Ali. Aliye, ulete hapa. We boya. Yeah. Oya, kacheki huko. Chapu. Wanyabi wanazama ndani. Wanaume wako na mzigo. Kila mtu amekamata mashine za Kimarekani hizo. Wanaharakisha kuingia ndani kwenye ile jengo na mchezo uishie hapa. Bwana we. Bwana na umejizatiti. Piga chini. Bwana men down. Askari mmoja imekutana nayo. Oho. Mlango wa chuma unaga huruma kwa mtu yote ile. Hata ukitengeneza wewe inakuwasha tu. Bwana sema kusanya kila kitu, muda ni mdogo. Tuondoke hapa. Hakuna tena. Oya tulia hapo. Shatekenywa mwanaume. Tafanya nini? Mission ndio ikamilike. Madaktari ambao walikuwa wameletwa kutengeneza kitu, wale ambao sasa mwili mshike mashine maana muda ni mdogo. Wapi asema ameenda huko huko huko? Ambelia nayo. Oya, hakikisha atoki mtu. Sawa. Meisha hiyo kaka. Na nyie kishinwa ndani hapo hapo atoki mtu. Ambia hakuna shida. Kwa kila mtu akae kwenye upande wake. Jema mpo habari bwana, kuna jamaa muondoka na kabegi hapa. Haitakiwi atoke. Mshenzi huyu hapa. Aliona haina haja hata ya kabegi tena. Hapa ni kuchimba. Watu wanafanya biashara ramu wote. Sehemu wanafanyia biashara zao lazima kuwe na njia kutokea. Sasa jamaa anakutana na askari hawezi kupiga, naambia brother nishajisalimisha. Unaona? Jomba iko na maumivu baya mno. Anataka kubonyeza katika jamaa inakuwa shida. Sasa anataka kutoa taarifa. Sijui ni kitu gani kilimkuta huyu. Tayari alimteka. Anasema anachinja itakataka. Utapoteza kila kitu ulichokuwa nacho. Na nyinyi rudi nyuma. Wakeni silaha chini, mrudi nyuma. Jomba ni beto tu anatumia tena ndogo, lakini wao special weapon attractive. Imeshindikana kumdhibiti nyang'au huyu. Jamaa anasema pigeni bwana. Mimi nisakata tamata kuishi kwenyewe. Mamba anasema hapana. Usifanye hivyo. Akampush. Mama ndo huyo anacheza mbele. Anayo. Na huyu ndio mkuu. Wefara. Umefanya nini? Sila. Angalia. Huyu anatakiwa kamatwa akiwa hai. Umesahau? Ila ujinga. Yeah.